umetimia wakati wa shindano la mita 100 wanaume. Katika shindano hili lini ya kwanza ni Tyson Juma, lini ya tatu ni Boniface Mweleza wa majeshi, lini ya nne ni Dan Moses Wasike, pia mwanariadha wa kujitegemea. Lini ya tano namba 2 nationally akiwakilisha majeshi, Samuel Imeta. Lini ya sita bingwa wa Afrika, bingwa wa taifa, bingwa wa polisi, nambari 8 duniani, Ferdinand Omurwa Omanyala, national police. Lini ya saba Edward Ochieng wa gereza, na lini ya 8 ni Stephen Oruoch wa majeshi, na mwisho lini ya 9 akiwakilisha universities, Mark Kagebe. Gracias.